Yeah, mji mkali hapa na ghafla au sio, ndani ya FM Production. Inaleta ngoma inakaa hivi, mafunzo tele au sio? Hapa kwa makini kilio cha samaki machozi wenda na maji kwa spenzi na tulote la kaa ni kala fisi tukiachana naye we waenda kwa penzi na sijui kama hao wana virus kwa kuwa minaona nikicheza nitadedi kwa kuwa nazo akili unguani juoni danganya kamtoi ili hali nipate maradhi ya ukimwi na hiyo huwa inapeleka watu kaburini kwa kuwa hii ni adhabu kubwa duniani. Nilifanya kutembea sao na sikujua pia wewe uko sao. Nilipenya kwenye club moja sao nikakukuta wewe na kijana sigi sao. Mkibonga tu mambo za kuenda down na ulipoingia kwangu ndani ya hao ulinichiwe tuli kwa shopping sao. Kwa hivyo wewe mpenzi usikia hii ya leo, usinifanya mimi mkiwe tena ubongo na pia wajua hiyo ni uongo. Ndani ya nyumba niko na nani bita fiti, ndani ya nyumba au sio?